alikuwa very playful kutoka kwa utoto. Very playful all the time, ako nje na watoto wengine anacheza. Tengeneza hii ball ya viraka viraka. Wanacheza the whole day. So that you have to force him to come into the house. Growing up with Collins, he was mischievous, he was naughty, but knowing, I mean, his character really came out in terms of just, if he decides to do something, he'll go ahead and do it. Remember madangu tukiangana alikuwa ananiambianga, thinking he was the most stubborn child I've encountered. Struggles za rugby your time ilikuwa I think do. Hawako na do enough. Walikuwa na struggle kwenda training, wanatembea kwenda training. Mwamba was very convenient for us. Meaning ni kama unatoka place unatumia mat mara moja. Hizo time, hizo times hizo 2005 2006 kupata fail kwa hustle. It was easy for us kwenda Mwamba kupata 20 bob your home and dry. Uko sawa umelipa mat, umeshika mat ya yani umeingia railway club me train. So ikafika point sikuwa naenda tours mingi vile nilikuwa naenda maybe 2009. Kuna time unapata naenda tour mbili, alafu na skip hiyo nyingine because chuo kuna exams. Alafu kulikuwa na hiyo tulikuwa na hiyo block period denge. Watu wakishafunga because desa ilikuwa na semester mbili. So hiyo ya kwanza nilikuwa chukua units kidogo because najua rugby hii time ndio iko on. Rugby kiisha after semester ilikuwa inaishanga kaa same time na semester ikiisha hivi na enroll kwa hiyo block. So block ndio ile unafanya hours mob. Si tulikuwa tunafanya na hours. Mwaka wa 2016 Injera aliwashangaza wengi kati alipofunga try yake ya 200 na kisha kutia sahihi kwenye kamera. Venye mimi najua Collins unajua ni very he's a child at heart. So you I knew it coming. Ilikuwa kubreak hiyo barrier ya 200 because at then kulikuwa na only two guys wamepita hiyo 200 mark. In that ningefunga ningetoa ni flash hiyo nini kwa kamera. That was my plan. Tukacheza game ya kwanza sikufunga. Tukacheza ya pili same thing. But nilikuwa nimesema nitaact ni kama na sign. Kidogo kidogo kulikuwa na hizi ma permanent mark zinaenda round. Wasa wanaandika, sisi kistrap mtu waandika nga maybe verse na kumotivate. Nikachukua, nikaweka kwa socks. And then of course, akabreak your record. Kidogo kidogo naona Collins anakuja kwa kamera na anasign. Sasa kwa kichwa wangu niko, huu mse anafanya nini? Eh? Alafu, nikaona hivyo, nikaona excitement ilikuwa hapo, nikajua tu, this is what is making it for him. Kamera ilikuwa mbele yangu tu, ujua ile unaona tu. Kuna kitu tu iko tu mbele yako imeku point. Nikatoa felt pen, nikasahau the ball, nikaenda kwa camera, nikasign. So basically hiyo kusign kwani nimesema ala hii watu that means watu wameona. Kaka camera iko hapo watu wameona. Watu wa home wameona, nikasema acha pia wapewe autograph. Ndio nikaenda kwa camera nikasign. So haikuwa kitu plan. Akali tuli celebrate kwa nyumba. Marafiki zangu walikuwa wanapiga simu na niko kwa nyumba na nimeona. Not sure the cameraman's going to be too happy about that one from now on, but what a wait to mark your 200th try. Pia mimi unajua venye hype ilitokea kwa media that yenyewe imeharibu hiyo lens. Pia mimi nilianza kuogopa because nilianza kusema sasa tutatoa wapi hilo. Of course hiyo kamera ilikuwa expensive lakini si kwa ifuatwa. So mpaka wa leo sijui walifanya nini. But I think the same angle ilikuwa inaonesha bado the other games. So I'm assuming wali wipe. Watu wakaanza kusema nili damage lens au sijui ati nimeambiwa nilipe sijui milioni ngapi. Hakuna kitu kama hiyo.